bouffe l'aîné. T'auras un canard, Noro. Quanta. Yes. Que? Oui. Soka. Oui. Ala. Eh. Patiko. Oui. Getika patikana. Ai, Soka kajobe. Luga kadeko wako jiraka turue. Who needs an army now? Nani mwenye itajika mjeshi sahizi? Nataka sabu nipatia kijana. Wapi? Tua kwa hewa. Nenako. Nenako. Kadunda nani. Leave him alone. Wachana nani. Mra. Juzi. Kacham, kacham, kacham. Je kijana kataka this is impossible. Mtu nchuraga, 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 miaka yote. It can't be. It can't be. Nikijana mchanga hivi. Rikuwa kana nani. Eya benda ni msapiri. Kwa mwenye akona ujuzi na miaka. Akazima wote. Hii.